Kwa hivyo nataka kuwahimiza, last year tulikuja kama tumechelewa, mwaka huu tumekuja mapema. Wale watu watapata mbegu, na tumesema tutoe hii mbegu. Leo tumeleta mbegu tani nane, which is worth Kenya, pesa ya Kenya milioni 40. Tupee makofi. Na hii pamba, mbegu yenye tumeleta inatosha eka 1500. Na imetoka namna hii, waje nisome ndio tuelewane, ya kwamba State Department ya Industry ambayo mimi nasimamia tumeleta mbegu kilo 2000. Makofi. Thika Cloth Mills wametupea mbegu kilo 1000. Makofi. Rivertex wametupea mbegu mara mbili, kilo 1000 ya BT Seed na kilo 5000 ya OPV, Open Pollinated Variety. Makofi. Pia kupitia kwa juhudi ya rais, kwa sababu rais amekuwa makini sana. Tulitafuta mbegu katika Kenya tukashindwa. Akaenda akaomba mbegu, tuna inji West Africa inaitwa Togo. Tumeleta mbegu tan 50 kutoka huko, na tumepeana kwa kila county tan 1 ya mbegu kutoka Togo. So kwa niaba ya, pigia makofi ya rais.